santen karibu hapa katika hili kanisa letu mtazamaji wangu kuwa pale nyumbani Ninakualika mahali bwana anatubariki na tunasikia vizuri wakati bwana ananena nasi na anatuambia mambo mengine mazuri na mema na niombi yangu jitayarishe ili tuweze kuleta neno ni pati tu ya kuaguza madhabahu yenye imeinuliwa na mababa zetu inasuilia tusipene na inasuilia tusifanye mambo kulingana na vile bwana ametuita kwa sababu tulitazama tukaona Mungu huwa ametuita na ametupe maono makubwa sana. Lakini nakuta yale maono inaweza kosa kufikia kwa sababu ya madhabahu imeinuliwa katika familia zetu. Na hiyo ndio nataka tutazame siku hii ya leo. Lakini wakati tunapoendelea kutazama we mtazamaji wangu huko nyumbani na ambao utaona hapo unaweza wasiliana nasi, utupigie simu na uhudhurie hapa katika hili kanisa letu mahali tunabarikiwa. Na ninajua kwamba uhakika Bwana atakubariki na atakutenda mema katika kitabu cha amuzi na ni Judges, chapter 6 and verse 24 and 25. tunarudia pale ili tuweze kutazama vizuri tena na hili neno liweze kutuingia kwa sababu siku hii ya leo tumeungamana hapa kanisani pamoja na wapedwa ili tuagushe zile dhabihu zimeinuliwa zinatukura zinatuaffect, zinazuilia tusiweze kufika mahali bwana ametegeneza ili tufike ukisoma genesis hiyo 6 na mstari wa 24 hapa anasema hivi Gideon akamjegea mwenyezi mungu madhabahu huko kuiita mwenyezi mungu ni amani madhabahu hiyo iko huko olfa mji wa ebizeli mpaka leo mstari wa 25 anasema usiku huo mwenyezi mungu akamwambia Gideon chukua fahari moja wa baba yako fahari ule wa, ma wa madhabahu ya Bali aliyonayo baba yako na kufuja sanamu ya asera iliyo karibu nayo alafu unijegee mimi mwenyezi mungu mungu wako madhabaha mzuri juu ya muinuko huu kisha unitolee sadaka ya kuteketezwa ya ula fahari wa pili ukitumia kuni za ile sanamu ya asera ulioifuja basi gideon akachukua watumishi wake kumi akafanya kama alivyoagizwa na mwenyezi mungu lakini kwa kuwa aliagopa jamaa yake na watu wa mji baada ya kufanya hayo mchana alifanya wakati wa uziku 28 na wakazi wa mji walipoamka asubuhi na mapema waliona madhabahu iliyokuwa karibu nayo imeharibiwa yule fahari wa pili alikuwa ameteketezwa juu ya madhabahu iliyokuwa imejegwa mahali hapo wakaulizana ni nani amefanya jambo hili walipofanya uchunguzi wakakudua kwamba gideoni mwana wa yaoshi die aliyekuwa amefanya hayo wakazi wa mji wakamjia yoshi amue maana ameharibu madhabahu ya bari na kuifuja sanamu ya asera iliyo karibu naye yashu e, akawabia akawaambia wale wote walio mkabili je mtatetea bali je mtamuokoa yeyote atakayemtetea atauawa kabla ya mapamzuko kama bari ni mungu basi na najitetee mwenyewe maana madhabahu yake imebomolewa hiyo ndio nilikuwa natatafuta sana hapo na mpaka 31 hapo inayosema kwamba ikuwa bari ni mungu aweze kujitetea pale mwanzo tumesoma habari ya huyu dugu ambayo anaitwa Gideon na Gideon katika nyumba yao di alikuwa mdogo sana na mungu amemuita ili aweze kuagamiza maadui na yeye alikuwa ameaminiwa na bwana na alikuwa anatazamiwa ya kwamba ndio ataweza kuogosa Israelite awaokoe kutoka mikononi mwa Mabidiani na watu wengine wenye walikuwa wananyanyaza na Biblia inatuabia hivi wakati Mungu alipoita Gideon Gideon aliteta aliambia Mungu mimi ni mdogo sana kwetu na ziwezi Mungu akamwambia hapana wewe utaweza na wakati alipojua ukweli Mungu amemuita kitu ya kwasa the first thing aliyofanya alimtolea Mungu sadaka na sadaka hii amemtolea ni hii iko kwamba inasema ya kwamba ati gideoni akam, akamjegea mwenyezi mungu madhabahu huko akaita mwenyezi mungu ni amani hiyo madhabahu aliyoitengeneza ilimfurahisha mungu na kutokana na hiyo madhabahu uziku huyo huyo the same night, mungu akaita Gideon akamwambia Gideon nimefurahishwa na wewe lakini hisi dhabihu umetoa ili weze kufauu na hii madhabahu umejega ili weze kufauru kuna kitu kimoja umebakisha na hawezi kutebea hawezi kupata ushidi. Ile kitu imezui imekozea ama imekosa ni hii madhabahu ya baba yako imeinuliwa ya kiumungu. Nataka uende uibomoe. Ili ile sadaka utakuwa natoa inakubalika mbele za Bwana. Kwa sababu ukikosa kubomoa hii madhabahu ya akina baba yako ya habari hata ukitoa madhabihu ya aina gani hautakubalika. Wakati Gideon Mungu alipomwambia hivyo, maandiko imetuabia aliogopa kwenda kubomoa ile madhabahu uzi, mchana. Aligojea uziku ufike akachukua wafanyakazi wake wakaenda wakabomoa ile madhabahu alafu wakateketeza zile e, e, wakatoa dhabihu pale juu ya hiyo madhabahu ya giza na mungu akafurahia sana na akasikia vizuri kwa sababu huyu mtu sasa amefanya kazi yenye mungu alikuwa nataka ifanywe na hii nataka nikuambie wewe mtu wa mungu kabla niendelee kuchuguza ama kutazama saidi ya hili neno nikuabia kitu kimoja kuna mambo mengi sana inaweza kuwa imeinuka maishani mwako na unajaribu kunyanyamasisa inakosa kutulia ama inakosa kwenda chini kwa sababu kuna dhabihu fulani na kukura dhabihu ya kina baba yako na kusema dhabihu ya kina baba yako ninamaanisha hivi labda kuna kufira waliamini miungu na wakainua dhabihu fulani katika familia ni mwenyu wakasema hiyo miungu ndio watakuwa naabudu na hakuna na miungu mingine itakuwa inaabudiwa ukitazama kama hawa watu wanapojiita madevil worshipper mtu ili aweze kuwa ni devil worshipper tunasikianga ya kwamba anakula ikuwa ni mzee anakula bibi yake anakula watoto anakula mamake anakula babake anakula dugu zake yani anakula familia yote mpaka inaisha na ni mtu moja aliinua dhabihu furani ya kishetani katika familia sasa kuna dhabihu zingine ziliinuliwa na baba zetu waliamini miungu wengi walikuwa naenda kwa waganga usiku na mchana ili watafute nguvu fulani za kuwalida ili wazirogwe wengine ili wapate guvu fulani ya kuuza biashara zao, zao sipade na sipate wengine hata hizi manyumba mnaona tunaishi hapa Nairobi na kuigineko unaona mwingine wakati alipotengeneza hiyo nyumba aliita mgaga mmoja katoa farasa kazi zake pale akaruka ruka, ruka akiwa amefunga vituko na mambo kwa tubo na kwa kichwa alafu akamaliza akafunika vitu zake kule na ndio ni muhimu sana wakati unapoingia kwa nyumba yoyote sababu si wewe umejiega unaitakaza kwanza Unaambia Yesu nimetakaza hii nyumba. Nikiingia kwa hii nyumba bwana, uniride, unichunge na unipe amani. Kuna watu wengine wanahamia kwa nyumba. Ukihamia kwa nyumba fulani hivi mlikuwa na mume. Mume mnatoka kwa hiyo kanyumba ikuwa wewe sasa huna mume. Unaitwa divorcé. Na si kupenda. Yaani hiyo hiyo nyumba kuna madhabahu imeinuliwa. Na wewe sasa unasahili ukienda kwa nyumba yoyote, ume, ume, umehamia kwa ile nyumba. unabomoa madhabahu yoyote unainua dhabahu moja ambao ni ya Yesu Kristo unaiwacha iko imeinuka lakini ukikubali kuingia kwa kila nyumba bila kuiobea kuna mafituko zingine labda hiyo nyumba hata mwenye kujaga si yako na shida lakini mwenye alikuwa hapo alikuwa analeta uchawi wake pale na ufunga na wakati alipoeda hata alizahau zingine alikuwa amepaka kwa michumari mahali fulani alizahau tu uchawi uchawi alafu yeye anaingia hiyo kwa nyumba unaanza kusikia jaa sana na ikifika ya usiku unaamka kupika ugali na ulikula saa nne. Hmm? Hiyo mapepo inakukula inakunyonya damu. Unajaribu kulala unashidwa. unalaraga ukinyongwa. Hmm? Saa yote nasema monengo nom. Yaani unanyonga nyongwa tu uziku uziku. Hiyo nyumba ulienda hukuweka walk bele za Bwana. Ukaambia Bwana sasa nipe amani wakati tapoingia hii nyumba. Katika hiyo nyumba unaweza eda labda unakuta ya kwamba ulienda na ulikuwa na pesa nyingi zaidi. Lakini wakati ulipoingia nyumba fulani kwa sababu kuna madhabahu ilikuwa imeinuliwa katika hiyo nyumba unakuta ya kwamba eh hiyo biashara yako inaanguka hiyo nyumba mapepo fulani imeinuliwa katika hiyo ilia unakuta pesa zako zinaenda hata elia elia kama hii ya gedurai unakuta kuna mapepo imeinuliwa na hiyo mapepo imeinuliwa unakuta wahubiri wanangengana sana kuhubiri ni lazima kwanza waagusha madhabahu fulani inakuanga hii tunaambia tunaambiangwa hii elia ilikuanga samani watu wanauawa sana waganga walikuwa wamejaa huku ukipoteza kitu yako ulikuwa unaenda kwao ndio nilikuwa nasikia unasema kitu imepotea sasa wao walikuwa naandika vibao wanaweka kwa barabara wanasema ya kwamba mwenye ameiba hiyo kitu nimempea siku saba arudishe ama nichukue hiyo vitu niweke kwa tubo ilikuwa ni gari hiyo inagurumia kwa tubo mm. haleluya Yaani hiyo ni maneno mengine na makali sana lakini Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu kwa sababu wakati alipoipa alipoita alipo, alipo hii ndugu Gideon alimwambia Gideon kitu ya kwanza ili utawale nchi hii na uwe mshidi eda ubomoe madhabahu ya baba yako ambayo ni madhabahu ya kishetani na si madhabahu ya kiumungu na wakati gidioni aliposikia mwenyezi mungu alienda akabomoa zile dhabihu na wakati aliposibomoa akaenda vitani akakuja na ushidi tunaweza kuwa tunaenda kutafuta pesa lakini tunarudi tukilia kwa sababu baba yetu kuna dhabihu aliinua alienda kwa mugaga akatoa dhabihu akasema nitakuwa ninatoa hizi dhabihu kwa watoto wangu na kwa watu wangu wote sasa sile dhabihu ziliinuliwa wewe ilikuwa hautainua dhabihu ukienda kwa wagaga unakuta kuna dhabihu fulani na kupinga inakuangusha ukijaribu kwenda kutafuta huoni lakini ukigudua hii siri uagusha hizo dhabihu zikianguka popote utapokuwa unaenda utamiliki bwana si sana utakuwa sawa maybe your grandfather ili aweze kupata huyo bibi ambaye ni nyanyako aingie kwa mpango wake. Alienda kwa mganga, alimvutia na dawa fulani. Naye nyanya yako hapo kwa sababu hakujisikia kaeda. Akasema ni vile utasema tu. Sasa nyanya akaolewa na guka yako. Na wakati alipoolewa akaishi huku na akadumu huku. Sasa na wewe unatafuta mzee hapa na Nairobi. Unaenda gidurai 44 45, unaenda mpaka ya 48 unatafutilia ya 49 ni wapi na haupati mtu. Ukiambia Mungu nikubu kuna dhabihu ilinuliwa katika familia ati ili upate mtu italigana ile guvu umetoa inabidi kwasa uagushe dhabihu zimio inuliwa kwa sababu inaweza kuwa kuna dhabihu imeinuliwa hata usiwai olewa usiwai oleka dhabihu hiyo itabidi unyamasise uyaguse chini na ikienda chini wewe utakuwa mshidi bwana si sana ndio labuda unakuta kijana mmoja na anakwambia anakuambia we ni switi ya kamuti we unabakisha eh alafu wakati mwingine nakutoroka kutoroka unakakaa kidogo tena unafanya the same ila kitu inaweza kukwabia yesu kristo anakupenda zaidi na kwa sababu anakupenda zaidi jua jinsi ya kubomoa madhabahu zote zimejengwa juu ya maisha yako hakuogopa babake mwenye hii alienda akuogopa na kitu ya kwanza alijua babake ako uhai na atamletea shida lakini alisema nitatii mungu kuliko baba yangu si aoatigojee babako akupeleke kwa mchawi ukatakatwe nyama hapo Hmm? ukifunikwa vitu zingine kwa mwili wako ukifunikwa sijui ni mavi ya ngurue ama ni ni ya nini wanakata wanaweka kitu kwa mwili unaona na hiyo harama ili wnaktaama na shida anakutupia mavitu na mambo unakibia haraka kumtafuta kumpelekea pesa zingine si sana mungu atuhurumie atusaidie jameni na atupe wa kuagusha madhabahu yote imeinuliwa kinyume na maisha yetu wengine wanasemaga ni nani amoniroga nimeomba nimeomba na sioni mungu ni kwa sababu kuna dhabihu fulani imeinuliwa na itabidi uagushe hiyo dhabihu si unaona mungu amemwambia "Gideon, ni, mimi nimekuita uende vitani na ninataka nikutumie kama mtumishi wangu uogoze israeli uwapiganie kwa hawa maadui lakini kuna kitu kimoja sitaweza kukutumia ikiwa hutaweza ya baba yako bwana asifiwe wakati alipoagusha hizi dhabihu za kina baba yake wakati huyo ndiye mungu aliasa kupelekana na yeye na ndiye mungu alimtumia zaidi zile dhabihu zote zilikuwa zimeinuliwa wakati aliposiagusha maisha yake ikakuwa mzuri mambo yake yote ikawa sawa haleluya ili labda familia zenyu wapate pesa wainuliwe kifedha na kimali waliinuliwa kwa jia ile na ile kitu kilifanya wainuliwe na si mungu aliwainua kwa sababu gradifada wa gradifada alipeleka buzi tatu kwa mchawi damu ya buzi kamwagwa na wakati ilipo na ya ngombe mkaambiwa mtakuwa mnapata pesa sasa sasa hii wewe umeokoka na vile umeokoka wewe ni mzuri lakini kuna tatizo moja ya kwamba wewe hautoi madhabahu ya kupeleka hiyo vitu kwa waganga na kuchija zile buzi lakini ile dhabihu tu imesimama hapo unaomba unaomba na hiyo dhabihu hata ukiomba inaweza kukuzuilia kufanikiwa kila kitu kinaweza fanya ufanikiwe kwanza ni wagusha hizo dhabihu usiweke chini miguuni mwako na miguuni mwa Yesu ukiagusha hizo dhabihu sasa ukienda kazini utapata kubarikiwa na kuinuliwa praise god unaomba Mungu akubariki na gari hakuna mtu katika familia ni mwenyu amewe, amewai kuinunua lakini wewe unaomba itabidi uagushe maumaskini zingine dhabihu zingine za umaskini usiweke chini na uambie Bwana niinue na unitumikishe na unibariki na gari na zile vitu zingine zinahitajika. Na ukiomba hivyo, sasa Mungu atapelekana na wewe. Kwa sababu kila kinatukura, na naama kile kitu kinatusubua, ni sile dhabihu ma kina baba zetu waliinua, waliziinua. Na wakati walipoziinua, zinatuagamisa mpaka siku hii ya leo. Zinatuzuilia tusiweze kuona bere. Tunaomba tunajiangusa chini. Na maombi yetu inaonekanaka kana kwamba ni ibuli. Na si kitu kingine kinakutukura ni dhabihu fulani iliyosimamishwa. Kuna watu mtumishi kama mimi unakuta ya kwamba kuna watu waliinua dhabihu fulani wakasema ya kwamba sitawainuka na mimi ili niweze kutawala na kutawala na kumiliki nita make sure nimeanguza dhabihu zao zenye waliinua kwa sababu kila kinazuria ufike in your destiny si Mungu amekataa unajua wengine wanauliza Mungu wanaambia Mungu Mungu nitaomba mpaka lini kwani huoni vile ninaomba kwani huoni vile ninalia ni, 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 ni nini nani aliyoniroga bwana si ukuja unifungue hapana ile dhabihu inayonena kinyume na maisha yako ndio nastahiri uiagushe uiweke chini vile Gideon naona alifanya si sana na ndio naona mtumishi wa wa mungu kama kama unaona mtumishi mungu kama uh, jeremia wakati mungu alipomuita alijua ya kwamba kuna madhabahu nyingi sana zimeinuliwa na zinatatiza watu zinaangamiza watu na wakati alipoona hivyo akaita jeremia kamwambia jeremia kuja ni kutume na wakati jeremia alipoitika kuna maneno Mungu alimwambia nataka turudie na nyinyi. Katika kitabu chapter 1 Jeremia chapter 1 na verse kumi hivi. Unakuta pale kuna maneno yus, e, yus Mungu anasema hapo. Kumi anasema, "Leo nimekupa mamlaka juu ya mataifa na farume. Uwe na mamlaka ya kungoa na kubomoa." Sinaona. Hii ni kitu kimoja Mungu aliita huyu dugu. Akamwambia, "Nimekupe nguvu na mamlaka ya kungoa na kubomoa." Tukikosa kubomoa madhabahu zingine tutakuwa tumefungika kabisa utakuwa unasunguka mahali huko tu unakuta ya kwamba kazi yako ni kusunguka sunguka ukiuliza ni aliye niroga shida hii imekuwa nini what is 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 my problem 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 but but not the the problem ni ile madhabahu waliinua sasa inakut inakuagamiza na si kusema wewe ni mbaya ukitafuta kazi unakuta hupati unazunguka hapa na pale ukimulilia Mungu akukuguze na akubariki na akusaidie. Lakini nakuta you are not the problem. The problem ni zile dhabihu zimeinuliwa. Unaoa mwanamke huu mkiwachana. You are not the problem. Problem ni yenye imeinuliwa katika boma yenu, katika familia mwenyu. Mwenye aliinua boma dhabihu fulani ndio inakutatiza na ndio inakusubua. Na kizuri ni uangusha hiyo dhabihu. Ukiweka chini na iende chini utakuta ya kwamba umefuguliwa kila mmoja aseme amen. Sema haleluya jameni. Ukiagusha hayo madhabahu yote ya kishetani. Umake sure umeiweka chini. Wewe utakuwa mshidi Shida zetu ni tukose kuagusha hizo dhabihu. Unaona? Unaenda, unalima gano, uko umefikiria utapata gunia 100 unatoa kama moja. Unauliza Mungu, "Hu, oh, hapa ni kurogwa." Sababu kile kito karibu na wewe ni kusema ni kurogwa, lakini hakuna mtu aliyekuroga. The problem is kuna dhabihu imeinuliwa katika familia ni mwenyu na hizo dhabihu zimeinuliwa ndio nastahili usiagushe usiweke chini miguuni mwa Yesu umekichua umefuja fuja hizo dhabihu na sikivujika zote zikiagusa chote chote utakokuwa una, unafanya utakuwa nakubalika kwa hiyo utakapokuwa unaenda utakuwa unainuliwa kwa sababu hapa katika hiyo Yeremia Yeremia hapo kumi tumetazama tunaona ati Mungu alimpe mamlaka mamlaka ya kungoa na kubomoa Alafu hapo pengine nakasema mamlaka ya kuharibu na kuagamiza. Kuagamiza hizo dabiu zilikuwa zimeinuliwa. Uya uchawi ulikuwa umeinuliwa. Uya uganga ulikuwa umeinuliwa. Umeke sure umeuagusha. Nimewaiona familia fulani. Hmm? Unakuta ya kwamba baba wa hiyo familia sababu yeye ni muabudu miungu, ameenda kwa mganga. Wamenena na mganga, amemwambia wewe ukuje asubuhi kwa guma pema, usiguke familia yangu na uitegeneze. Sasa unakuta na labda ni mtu fulani ananenea hapa pale nyumbani na pia na hapa kanisani. Sasa wakati baba yako alipokuja na mchawi alibeba kibagi hivi tu. Mchawi alikuja akaanza kuongea maneno akaanza kusema wangwana wangwana hii. Wakati alipoingia kwa hiyo boma akaanza kumkapagishwa na maraini. Mkivinywa mwili, mkikatakatwa na wembe, sijui ni wembe ama nikucha ama ni shetani. Hmm? Mkawekwa mkafunikwa tu vitu kwa mwili. Sinaona? Eh kumbuka babako aliita alikuja asubuhi sana. Na hiyo ni dhabihu aliinua. Ukikosa kupata hekima ya kuvujavuja hiyo dhabihu itakuwa inakupiga. Na Mungu hataki ufanye dhabihu juu ya ingine kwanza ubomoe ya bere. Sinaona kile kilimkasirisha. Daudi, I mean Gideon, ameinua dhabihu moja. Si unaona? 24, 24, Judges chapter 6 verse 24. Ameinua dhabihu moja. Dhabihu ati amemjagia Mungu dhabihu inaitwa amani. Eh? Haya, Mungu ameona akasema hapana. Hawezi kujega dhabihu juu ya ingine. Si unaona? akamwambia hapana enda ubomoe ya baba yako ili hii yenye umefanya iguwe na sawa unaona sasa na wewe ni lazima ubomoe hiyo madhabahu ya baba yako vile alita, alikuja asubuhi na mapema kazigira kuku zenyu na ngombe na nguruwe akazitengeneza huyo mchari ili wewe na wewe upate zingine utabidi kwanza kubomoa na wewe hizo ukuta kwa sababu hizo kuta zinakusuhilia kufanya mapenzi ya Mungu zinakusuhilia kufika mahali Mungu agetaka ufike na kitu kizuri ni umeki sure umebomoa hizo dhabihu bwana asifiwe mnaona ukizibomoa utakuwa mtu poa utakuwa na amani mimi saa hii hauna amani kwa sababu kuna mtu ameinua dhabihu fulani na kuagamiza mpaka siku ile utakuja fuja ile dhabihu na ifujike ifujike na ifujike kabisa ndio hiyo dhabihu itaenda ndio hiyo sasa utapata pisi ya haki na kweli mnaona kuna mtu labda mlikosana na yeye na alikuwa ni, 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 warafa mlikuwa mmependana sana na alikuwa akuoe vile mliko sana akawa na uchungu akakurani akakwambia hutawai oreka unaona alafu wewe wakati ulipoachana na yeye ukaanza kusuguka hapa na pale unaobaga Mungu nibariki nibariki the first thing what you are supposed to do ni kubamua hiyo madhabihu aliinua unaona hizo ni madhabahu aliinua na inaweza kukuagamisa usiaze kusema kimudukiu kiale kile ati kilikuwa kimekunywa kairasi. No! Wacha kucheza. Vile aliyokasirika akasema ya kwamba nilikuwa nimekupenda. Hiyo upendo nilikuwa nimekupenda naye. Alafu umenifanya hivi. Hutawaioleka. Na hutawaioleka. Na hutawaioleka. Sasa sasa hivi wewe unatafuta hapa ukiambia Mungu nibariki. Hmm? Mwingine ni kijana pia aliambiwa hivyo. Na hiyo ni dhabihu ule alitoa na uchungu. Na wewe ndio ulifanya hiyo dhabihu ifanye nini? Aifanye. Bwana si sana. Umeshika hiyo. Alafu hapo ukaanza kusema ya kwamba Mungu najua huyo hakuwa mtu wangu na si mapesi yako ni muoe ama nioleke kwake ama niolewe na yeye najua utaniletea ule mzuri. Aende yeye nugu. Hata unakuta mtu anaomba kwa maombi anasema aende yeye nugu. Eh na nikuchaganyikuo mpaka natumia hiyo neno. Bwana sisi sana. Lakini Mungu ni mwema. utabomoa hiyo dhabihu aliinua kwa sababu kile kinatuzuilia tusiende mahali Mungu anataka twende ni hizo dhabihu zimeinuliwa kinyume na sisi. Bwana si sana. Na tukibomoa hizo dhabihu, sasa utaona ya kwamba tutaenda bali. Utaona ya kwamba tutaenda ba? bali. Lakini tukikosa kufanya hivyo tukijifanya zile sisi ni waubaji sana, tutajiumiza. Kwa sababu tunafanya dhabihu juu ya ingine. Kwanza tubomoe yenye inastahili kubomolewa, ambayo si ya Mungu. Inatuagamiza na inatukura, imeinuliwa. Unaona? Damu ya Yesu imeinuka juu juu sana na hiyo dhabihu ndio tunastahili kuiamini na kuinua maishani mwetu lakini hizi dhabihu zingine zote zimeoinuka hapa na pale sure tumesiweka chini miguuni mwa yesu sema ni nani alioinua hiyo dhabihu lakini mungu akupe hekima ya kuifujafuja nasile unaona labda unaweza kuwa kuna labda mtu unamjua mnampendana na ye sana na wa wafamilia na unampenda na unaona huyu hawezi kutoa dhabihu fulani. Si unaona Mungu hataki kujua hiyo dhabihu ilikuwa ya nani. Na anajua ya kwamba ukweli ilikuwa ni ya baba ya Gideon. Lakini anapee huyu mashati anamwambia, "Eda ubomoe hayo madhabahu." Si unasikia? Eda ubomoe nini? Na kubomoa si kubomoa ukuo merara. Kuna design nyingi sana za kubomoa. Unatoa jaso, unasema ya kwamba sina pesa baba. Na kwa sababu sina pesa ya kutoa nyumba yako, nitatoa damu yangu. Abaye ni jaso Nienda nitafute watoto wanastahili wako na mashida. Niwafurie guo, niosha nyumba yao na niwaoekere mikono na niende. Nitakuta nyanya mkogwe bana. Abaye hana mtu wa kumlimia. Nilime shaba yake, nimwambie leta mahidi nilipade, alafu niende. Hiyo ni pega umepada na umebomoa, ume, Mungu. Nimefanya hivi kwa sababu nataka nibomoe zile dhabihu baba yetu aliweka. Zile dhabihu familia yetu waliweka. Vile dhabihu mababu zetu waliweka zibomoke zenye zinanizuilia nifike mahali mungu unataka nifike ukioba ama ukiota doto mzuri sana na nyumba kubwa na gari kubwa na unaomba ifikie lakini haifikii labda kuna dhabihu imeinuliwa na mungu anataka uagushe hizo dhabihu ili upate hiyo vitu mungu amekua kwa, anakuahidi aliahidi huyu ndugu akamwambia nimekuita nitakutumia kuja na Mungu alikuwa na uwezo wa kumaliza guvu za ile dhabihu. Alikuwa na hizo pawa. Na alikuwa na uwezo wa kusema ya kwamba hizo guvu za hiyo dhabihu ishike ifike mwisho na ishidwe na ishidwe. Lakini hata ikuwa alikuwa na uwezo, si yeye alikuwa ameitengeneza, ni baba wa huyu kijana. Na alikuwa nataka yeye mwenyewe abomoe ili aende hapo pele. Katika familia ni mwetu mimi hakuna mtu amewahi kuwa bishop Hakuna mtu amewahi kuwa pastor Pasta kuna wale wamewahi jaribu wakashidwa. Unaona? Lakini mahali nimefika hakuna mtu amewahi na nitabidi ama ninabidi kutoa dhabihu nyingi mbele za Bwana ili nifike hapo mbele na niende mbele na niende mbele. Unaona? Nikiagusha zile dhabihu zilitolewa. Bwana si sana. Unajua kwa nini? Sababu ya watu wengi wanaonisikiza mpaka wewe pastor. Hapa mpaka wenye tuko na wao hapa kanisani hili letu. Unaomba Mungu akutumie zaidi uwe mtumishi wa Mungu mkubwa, si ndio? Lakini kumbuka kwenye mwenye alikuwa mkubwa ni mchawi, eh, ni mrogi, ni mganga. Kumbuka, lakini naomba Mungu naomba unitumie niwe muhimbira international rasmi makwata wa gucha ile dabiu ya uganga m hmm? familiani mwenyu unanishika ukikuja kushika hapa maifu koroponi ukisema haleluya pepo toka enda kwa sababu mwa zenyasirinu familiani mwenyu eh umewahi yogea story na baba yako ama mama yako ama nyanya yako anakuambia zamani mimi nilikuwa morogi mchawi ama nilikuwa mganga ama zamani nilikuwa kitu hii na ile unajua hayo na ukijua hiyo maneno na mabo una make sure unabomoa hizo zote dhabihu chini, na zikieda chini unakuta kwamba umefuguliwa na nikuambia kitu ingine dhabihu yoyote haifanyiwi tu na mdomo na mkono mitupu kuna mtu ananishika una make sure unatafuta una make sure unaabia mungu nimetoa hii begu kwa sababu wenye walikuwa natoa hizo sadaka kuzimu walikuwa natumia pesa walikuwa natumia ngombe na buzi na mali wewe ni nani utoe na mdomo tu ate baba nakuja bele zako toa wengine walikuwa wanatoa vitu nyingi sana huko mpaka wengine wanapatiana watoto wewe unatafuta dhabihu fulani ya ya uchungu ya pesa unaiweka mahali unaambia abiu prot mpaka ya ya naabia mam... kila kitu naw na mungu kutoa unaitoa unaambia bwana nimetoa hii sadaka na nimeinua nikiagusha zile sadaka zimetolewa kwa sababu kuna kutoa dhabihu na kuna sadaka yenye litolewa pale. Sasa unaweza kuwa umejitolea dhabihu lakini haujatoa sadaka. Hiyo ukikosa kutoa, shetani anaenda mbele za Bwana anamwambia, "Kanafanyaje? Si unaona mimi nilijaribu nilitolewa sadaka ya kitu fulani. Yeye ni nini ametoa?" Kwa hivyo nipe ruhusa niendelee kumvuga. Wewe unaendelea kuvugika. Lakini kitu kizuri ni unaambia Mungu nisaidie nitoe sadaka kamili. Kamili sadaka mzuri. Hii inahitajwa ni kama seed in your house ya kubomoa madhabahu yote imejegwa juu ya maisha yangu inanizuilia nisipate mtoto inanizuilia nisiende mahali mungu anataka niende kwa hivyo wakati inanizuiria hivyo nakuta ya kwamba mungu anatuinua pamoja nasi anatuogoza mambo makubwa yanatedeka na, inatedeka tu kwa sababu ya kubomoa zile dhabiu zinatukula hata mimi ya kuna una inanizuilia nifike mahali mungu anataka kunifikisha na nita make sure nimebomoa hizo dhabihu lakini kwa sababu sina muda mtazamaji wangu ili nimalize na wewe nimalizie kanisa kitu ya kwanza dakika zimeisha sema nyuma yangu ikuwa huja okoka. bwana yesu nakuja mbele zako na mimi ni mwenye dhabi andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele asanti yesu kwa kuniokoa katika jina la yesu nimeokoka bwana nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu nimemuombea nimemwekelea mkono umsaidie na uandike jina lake kwa kitabu cha uzima wa milele katika jina la Yesu tumeomba na tumiamini. amen bwana akubariki mtazamaji wangu akuonekanie na niombi langu ukaribie hata uone hii CD part 1 part 2 usikize vizuri ujifundishe kuagusha zile dhabihu zimekuwa zikikukura na zikikuagamiza kwa hivyo karibu katika hii kanisa letu tumia namba unaona hapo na ninajua kwamba Mungu atakubariki na atakutenda mema asante thank you shalom shalom amen sante karibu hapa katika hili kanisa letu mtazamaji wangu kuwa pale nyumbani Ninakualika mahali bwana anatubariki na tunasikia vizuri wakati bwana ananena nasi na anatuabia mambo mengine mazuri na mema na niombi yangu jitayarishe ili tuweze kuleta neno ni pati tu ya kuaguza madhabahu yenye imeinuliwa na mababa zetu inasuilia tusipene na inasuilia tusifanye mambo kulingana na vile bwana ametuita kwa sababu tulitazama tukaona mungu huwa ametuita na ametupe maono makubwa sana lakini nakuta yale maono inaweza kosa kufikia kwa sababu ya madhabahu imeinuliwa katika familiani zetu na hiyo tutazame siku hii ya leo lakini wakati tunapoendelea kutazama we mtazamaji wangu huko nyumbani utaona hapo naweza wasiliana nasi utupigie simu na uhudhurie hapa katika hili kanisa letu mahali tunabarikiwa na ninajua kwamba uhakika bwana atakubariki na atakutenda mema katika kitabu cha amuzi na ni Judges, chapter 6 and verse 24 and 25. tunarudia pale ili tuweze kutazama vizuri tena na hili neno liweze kutuingia kwa sababu siku hii ya leo tumeugamana hapa kanisani pamoja na wapedwa ili tuagushe zile dhabihu zimeinuliwa zinatukura zinatuaffect, zinazuiria tusiweze kufika mahali bwana ametegeneza ili tufike ukisoma Genesis hiyo 6 na mstari wa 24 hapa anasema hivi gidioni akamjegea mwenyezi mungu madhabahu huko kuiita mwenyezi mungu ni amani madhabahu hiyo iko huko olfa mji wa ebizeli mbaka leo mstari wa 25anasema usiku huo mwenyezi mungu akamwambia Gideon chukua fahari moja wa baba yako fahari ule wa madhabahu ya Bali aliyonayo baba yako na kufuja sanamu ya asera iliyo karibu nayo alafu unijegee mimi mwenyezi mungu mungu wako madhabaho mzuri juu ya muinuko huu kisha unitolee sadaka ya kuteketezwa ya ule fahari wa pili ukitumia kuni za ile sanamu ya asera uliyoifuja basi Gideon akachukua watumishi wake kumi akafanya kama alivyoagizwa na mwenyezi mungu lakini kwa kuwa aliogopa jamaa yake na watu wa mji baada ya kufanya hayo mchana alifanya wakati wa uziku 28 wakazi wa mji walipoamka asubuhi na mapema waliona madhabahu iliyokuwa karibu nayo imeharibiwa yule fahari wa pili alikuwa ameteketezwa juu ya madhabahu iliyokuwa imejegwa mahali hapo wakaulizana ni nani amefanya jabu hili walipofanya uchunguzi wakakudua kwamba gideoni mwana wa yaoshi die aliyekuwa amefanya hayo wakazi wa mji wakamjia yoshi amue maana ameharibu madhabahu ya bari na kuifuja sanamu ya asera iliyo karibu naye yashu e, akawaambia akawaambia wale wote walio mkabili je mtatetea bali je mtamuokoa yeyote atakayemtetea atauawa kabla ya mapabu, mzuko kama bali ni mungu basi naajitetee mwenyewe maana madhabahu yake imebomolewa hiyo ndio nilikuwa natatafuta sana hapo na mpaka na moja hapo inayosema ya kwamba ikuwa bali ni mungu aweze kujitetea pale mwanzo tumesoma habari ya huyu dugu ambaye anaitwa Gideon na Gideon katika nyumba yao alikuwa mdogo sana na mungu amemuita ili aweze kuwagamiza maadui na yeye alikuwa ameaminiwa na bwana na alikuwa anatazamiwa ya kwamba ndio ataweza kuogosa Israelite awaokoe kutoka mikononi mwa Mabidiani na watu wengine wenye walikuwa wananyanyaza na Biblia inatuabia hivi wakati Mungu alipoita Gideon Gideon aliteta aliambia Mungu mimi ni mdogo sana kwetu na ziwezi Mungu akamwambia hapana wewe utaweza na wakati alipojua ukweli Mungu amemuita kitu ya kwasa the first thing aliyofanya alimtolea Mungu sadaka na sadaka hii amemtolea ni hii iko ishirini na ine ya kwamba inasema ya kwamba ati gideoni akam, akamjegea mwenyezi mungu madhabahu huko akaita mwenyezi mungu ni amani hiyo madhabahu aliyoitegeneza ilimfurahisha mungu na kutokana na hiyo madhabahu uziku huyo huyo the same night, mungu akaita Gideon akamwambia Gideon nimefurahishwa na wewe lakini hisi dhabihu umetoa ili iliweze kufauru na hii madhabahu umejega ili weze kufauru kuna kitu kimoja umebakisha na hawezi kutembea hawezi kupata ushidi ile kitu imezui imekozea ama imekosa ni hii madhabahu ya baba yako imeinuliwa ya kiu mungu nataka uende uibomoe ili ile sadaka utakuwa natoa inakubalika mbele za Bwana kwa sababu ukikosa kubomoa hii madhabahu ya kina baba yako ya habari hata ukitoa madhabihu ya aina gani hautakubalika wakati Gideon Mungu alipomwambia hivyo maandiko imetuabia aliogopa kwenda kubomoa ile madhabahu uz, mchana aligojea uziku ufike akachukua wafanyakazi wake wakaenda wakabomoa ile madhabahu alafu wakateketeza zile e, e, wakatoa dhabihu pale juu ya hiyo madhabahu ya giza na mungu akafurahia sana na akasikia vizuri kwa sababu huyu mtu sasa amefanya kazi yenye mungu alikuwa nataka ifanywe na hii nataka nikwambie wewe mtu wa Mungu kabla niendelee kuchuguza ama kutazama zaidi ya hili neno. Nikwambia kitu kimoja, kuna maboma mengi sana inaweza kuwa imeinuka maishani mwako. Na unajaribu kunyanyamasisa inakosa kutulia ama inakosa kwenda chini kwa sababu kuna dhabihu frani na kukura dhabihu ya kina baba yako. Na kusema dhabihu ya kina baba yako lina hivi? Labda kuna familia waliamini miungu na wakainua dhabihu fulani katika familia ni mwenu wakasema hiyo miungu ndio watakuwa naabudu na hakuna miungu mingine itakuwa inaabudiwa ukitazama kama hawa watu wanapojiita ma devil worshipper mtu ili aweze kuwa ni devil worshipper tunasikianga ya kwamba anakula ikuwa ni mzee anakula bibi yake anakula watoto anakula mamake anakula babake anakula ndugu zake yani anakula familia yote mpaka inaisha na ni mtu mmoja aliinua dhabihu fulani ya kishetani katika familia sasa kuna dhabihu zingine ziliinuliwa na baba zetu waliamini miungu wengi walikuwa naenda kwa waganga usiku na mchana ili watafute guvu fulani za kuwalida ili wasirogwe wengine ili wapate guvu fulani ya kuuza biashara zao mwingine wakati alipotegeneza hiyo nyumba aliita mgaga mmoja katoa kazi zake pale akarukarukakwa amefunga vituko na mambo kwa tubo na kwa kichwa alafu akazimaliza akafunika vitu zake kule na ndio ni muhimu sana wakati unapoingia kwa nyumba yoyote sababu si wewe umejegea unaitakaza kwanza unaambia Yesu nimetakaza hii nyumba nikiingia kwa hii nyumba bwana uniride unichunge na unipe amani kuna watu wengine wanahamia kanyumba ukihamia kanyumba fulani hivi mlikuwa na mume mume mnatoka kwa hiyo kanyumba ikuwa wewe sasa huna mume unaitwa divorcé na si kupenda Yaani hiyo hiyo nyumba kuna madhabahu imeinuliwa. Na wewe sasa unasaidi ukienda kwa nyumba yoyote, ume, ume, umehamia kwa ile nyumba, unabomoa madhabahu yoyote, unainua dhabahu moja ambayo ni ya Yesu Kristo, unaiwacha iko imeinuka. Lakini ukikubali kuingia kwa kila nyumba bila kuiobea, kuna mafituko zingine. Labda hiyo nyumba hata mwenye kujaga si yako na shida, lakini mwenye alikuwa hapo alikuwa analeta uchawi wake pale na ufunga. Na wakati alipoeda hata alizahau zingine alikuwa amepaka kwa michumari mahali fulani alizahau tu uchawi uchawi alafu yeye anaingia hiyo kwa nyumba unaanza kusikia jaa saa nane ikifika ya usiku unaamka kupika ugali na ulikula saa nne hmm? hiyo mapepo inakukula inakunyonya damu unajaribu kulala unashidwa unalalaga ukinyongwa hmm? saa yote unasema monengo nom yani unanyonga nyongwa tu usiku usiku hiyo nyumba ulienda hukuweka wok bele za bwana ukaambia bwana sasa nipe amani wakati hapa uingia hii nyumba katika hiyo nyumba unaweza eda labda unakuta ya kwamba ulienda na ulikuwa na pesa nyingi zaidi lakini wakati ulipoingia nyumba fulani kwa sababu kuna madhabahu ilikuwa imeinuliwa katika hiyo nyumba unakuta ya kwamba eh hiyo biashara yako inaanguka hiyo nyumba mapepo fulani imeinuliwa katika hiyo ilia unakuta pesa zako zinaenda hata elia elia kama hii ya gedurai unakuta kuna mapepo imeinuliwa na hiyo mapepo imeinulia unakuta wahubiri wanangengana sana kuhubiri ni lazima kwaza waagusha madhabahu fulani inakuanga hieria hii area ilikuanga zamani watu wanauawa sana waganga walikuwa wamejaa huku ukipoteza kitu kitu yako ulikuwa unaenda kwao nilikuwa nasikia unasema kitu imepotea sasa wao walikuwa vibao wanaweka kwa barabara wanasema ya kwa ba. mwenye ameimba hiyo kitu nimempea siku saba arudishe ama nichukue hiyo vitu niweke kwa tubo ikuwa mm. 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 yani ni gari hiyo inagurumia haleluya yani hiyo ni maneno mengine na makali sana lakini mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu kwa sababu wakati alipoita alipo, alipo hii dugu gidoni alimwambia gidioni kitu ya kwanza ili utaware nchi hii na uwe mshidi eda mwema madhabahu ya baba yako abaye ni madhabahu ya kishetani na si madhabahu ya kiumungu na wakati Gideon aliposikia mwenyezi mungu alienda akabomoa zile dhabihu na wakati alipozibomoa akaenda vitani akakuja na ushidi tunaweza kuwa tunaenda kutafuta pesa lakini tunarudi tukilia kwa sababu baba yetu kuna dhabihu aliinua alienda kwa mugaga akatoa dhabihu akasema nitakuwa ninatoa hizi dhabihu kwa watoto wangu na kwa watu wangu wote sasa zile dhabihu ziliinuliwa wew likuwa hautainua dhabihu ukienda kwa wagaga unakuta kuna dhabihu fulani na kupinga inakuangusha ukijaribu kwenda kutafuta huoni lakini ukigudua hii siri Uwagusha hizo dhabihu zikianguka popote utapokuwa unaenda utamiriki mbwana si sana utakuwa sawa maybe yua grad father ili aweze kupata huyo bibi ambayo ni nyanyako aingie kwa mpango wake alienda kwa mganga alimfutia na dawa fulani naye nyanya yako hapo kwa sababu hakujisikia kaeda akasema ni vile utasema tu sasa nyanya akaolewa na guka yako na wakati alipoolewa akaishi huku na akadumu huku sasa na wewe unatafuta mzee hapa Nairobi unaenda githurai 44 45 unaenda mpaka ya 48 unatafutilia ya 49 ni wapi na haupati mtu ukiambia Mungu ni kubu kuna dhabihu ili katika familia atii upate mtu italigana ile nguvu umetoa inabidi kwanza uagushe dhabihu zimeoinuliwa kwa sababu inaweza kuwa kuna dhabihu imeinuliwa hata usiwai olewa usiwai oleka dhabihu hiyo itabidi unyamasise uyaguse chini na ikienda chini wewe utakuwa mshidi bwana si sana ndio rabuda unakuta kijana moja na anakwambia anakuambia we ni sweet ya kamuti we unabakisha eh alafu wakati mwingine na kutoroka Unakaka kidogo tena unafanya the same ile kitu inaweza kukuambia Yesu Kristo anakupenda zaidi na kwa sababu anakupenda zaidi jua jinsi ya kubomoa madhabahu zote zimejengwa juu ya maisha yako gidoni hakuogopa babake ati mwenye hii miungu alienda kitu ya kwanza alijua babake ako uhai na atamletea shida lakini alisema nitatii mungu kuliko baba yangu si hapo atigojee babako akupeleke kwa mchawi ukatakatwe nyama hapo hmm? ukifunikwa vitu zingine kwa mwili wako ukifunikwa sijui ni mavi ya ngurue ama ni ya nini wanakata alafu wanaweka kitu kwa mwili unaona na hiyo ni harama ili wakati ako na shida anakutupia mavitu na mambo unachaganyikiwa un